Ninasema ni pole sana kwa ndugu yetu ambaye alituacha. Amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi, amekuwa mwalimu. Ame struggle, amekuwa hasora kwa mambo ya matatu na tumemheshimu sana sana sana. Na leo tulikuja kumusindikisha kwa sababu kifo yake haikuwa ya kawaida. Ni kifo ambaye aliuawa na ile watu walimtoa kwa mashini. Na akakufa. Sasa tuna haki na demokrasia kuongea. Lakini mimi nataka kuambia watu wa Nakuru County. We are here. Hii mambo ya dictatorship na corruption. Wachungaji wanapewa pesa. Watu wanahamishwa. Wachungaji wanapewa pesa. Wale wanahitaji kuhubiria si mambo ya kwenda wapi? Mbinguni. Sasa hawa ndio wako kwa kugandamisha ile watu wanauawa. Freedom of the speech is allowed in the world. Na katiba na sheria iko wapi? Iko hapo. Hii watu nyinyi ni waulize. Hii watu mmeona iko hapa au watu wa matatu na nini? Hiyo watu ni hapa? Hapana. Ni hapa? Wamelipwa. Na hiyo tunasema ni hii. Susa ni mambo ya kutumia pesa kwa makanisa na kutumia kwa mazishi. Kubeba watu, kuja kupiga wajumbe yetu, kuja kupiga viongozi ambao wanachaguliwa. I'm telling you it is not right. Hata dhauri mkubwa wa Royal Society ambaye anakuja kuangalia what happened amekatazwa kuongea. Sisi wote tumekatazwa kuongea. Kwani Uzi alikuwa gavana hapa? Sasa wacha niwaambie. Ile kazi Susan wanafanya na watu yake. Ni siasa mzuri sana wanatufanyia. Kwa sababu wanafanya siasa watu waweza kusimama mzuri. Mimi niko kwa lance na mimi najua sheria hata kama sija idhinishwa na court lakini mimi niko najua. Shamba ikikwisha lease inaenda kwa Land Commission. Mtu ana apply. Sasa kesi iko kotini. Wanapoa court order. Nimetoka kwa hospitali hapo. Bwana wamekataa court order. They have refused court order. Wanafunga kama hatutaheshimu court order ikipeanwa ya kufungua mpaka mkubwa ya polisi. Let me alert even the president to know. Nakuru hapa tumenyanyaswa kabisa. Si polisi yuko chini ya governor. Si county commissioner ako chini ya governor. Si CID wako chini ya county governor. So here we are paralyzed. We are paralyzed. Na lazima tujitoe kwa hii utumwa. And we must tell the president. Ile mambo inaendelea hapa italetea si shida. Kwa sababu sasa wanaelekeza watu kupigana. Hiyo ndio wanaelekeza. Na I think that's not the right. Si wajumbe kama hawa, we must respect them. They were elected by the people. Kama mko wachagua, kama hamwezi kumpa heshima, ni kuwapiga. Sasa nasikia wanarukaruka. Atemiwa tanpaleka kotini, atemutawi watakamata wewe. Si watakamata sisi sasa. Sahi. Atapea nyi shindi 333. Si alifanya kazi. Hakupea nyipe. Unaona sasa seneta mwenyewe. Na ndiyo seneti ya kuopasi mambo ile inaendelea. Anakuwa shouted na kagrupu fulani kameleto ya pesa. Hii mambo ya pesa itafika nini? Itafika mwisho. Kwa sababu mazishi ni kuulize. Hata askari wetu wako hapa. Kukakua na shida ya mazishi kwe? Hakuna. Wana hatu wa nini? Sisi tujapigana kwa mazishi? Ya nini. Waache kuingiza polisi na nini kwa mambo ya mazishi. Kabisa. Na tuseme dhauri yako hapa. Kabisa. Na Royal Society wako hapa. Yes.